walinipiga, walinidunda, walifanya mambo mingi kwangu. Umekuja hapa Marekani kwa sababu upate matibabu. Nini mipango yako baada ya hapo? Nilikuja kupata treatment, lakini nitarudi nyumbani kwa sababu Uganda ni nyumbani yangu. Utaendelea na siasa? Nitaendelea na same thing, you know, niko leader. Sasa after treatment nitarudi kufanya mambo ya siasa. Huogopi baada ya kupigwa na kudundwa? Siwezi kuogopa kwa sababu kila kitu wamefanya wanaweza kufanya, lakini mimi siogopi. Una mpango wa kurudi lini Uganda? Madokta zangu walisema niko fit kurudi, nitarudi Uganda. Serikali inasema kwamba hayo maelezo unaosema kwamba umepigwa, umedundwa si kweli. Unasemaje kuhusu hilo? Well, unajua watu wanajua mambo za kudanganya tu. Wanaweza kufanya kitu alafu wanaongea kitu ingine. Same story they always say, but the truth is always there. Una ndoto ya kuwa rais? Ndoto ya kuwa rais si ndoto yangu sasa hivi. Sasa hivi nataka kuwa free, na watu wa Uganda wanataka kuwa free no matter who is president. Lakini wengine wanaweza wasikubaliane na wewe kwa sababu kuna watu ambao wanampigia kura Rais Museveni na wanaona wako huru. Sasa sio kila mtu anakubaliana na wewe kwamba wanataka kuwa huru. Sisi tuko watu wa Uganda. Sisi wote ukikuwa kwenye side yetu ama kwenye side ya Museveni amna noma, lakini sisi wote tunataka kuwa free. Baadhi wanasema huna uchungu wa kweli na Uganda. Unataka tu kumtoa Rais Museveni au na mambo yako binafsi. Huna ule uchungu kweli, unataka uhuru wa unavyosema mwenyewe kama kuwa huru. Mambo yetu si ya kutoa Museveni. Mambo yetu ya kuwa free. Tunataka kuwa free kwenye nchi yetu. Lakini utasemaje hauko huru na wakati mahakama ya Uganda ndio imekuruhusu kuja huku Marekani? Kwa hiyo mko huru, mna sheria nzuri tu. It is the pressure. Ilikuwa pressure ya watu wa Uganda na nje ya Uganda. Pressure ilifanyisha government kuniwacha na kuacha honorable zake kutoka Uganda. Ilikuwa pressure kabisa. Bila pressure, I don't think they would have allowed us. Kuna tetesi kwamba unafadhiliwa na mataifa ya nje. Unakuwa sponsored na mataifa ya nje. Unasemaje kuhusu hilo? Hizo mambo za government, lakini kwa mtu you don't have to be sponsored to love your country. I mean, you don't have to be sponsored to want freedom. Tunataka freedom. Tunataka kuwa na freedom kwenye nchi yetu. Freedom peke yake. Kwa hiyo lini unataka kugombea urais wa Uganda? Mambo zangu si za kuwa rais. Mambo zangu na za watu wa Uganda wote za kuwa free. Tunataka kuwa free. As simple as that.